السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نزانغو ليوت نزمزيا أنواع الفتن. أين تفاوت تفاوتي يا فتنة؟ فتنة ني بلا يوتي أمباي نفتا متو أما امتحان يوتي أمباي نفتا ni fitna, lakini fitna ziko na aina mingi. Katika aina ya fitna ni ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, muombeni Mwenyezi Mungu awaepushe na fitna ya aina nne katika sala, misho ya sala, katika tashahud, tahiyat. Kuna dua ambayo Mtume alituambia tuombe, tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hizi fitna tatu, hizi bala tatu, hizi mtihani tatu, nne, mtihani nne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Adhabu ya qabri ni fitna, ni mtihani. Adhabu ya jahannam, moto wa jahannam, ni fitna kubwa sana. Fitna ya maisha ya dunia, taabu ya dunia, ugonjo, taabu yoyote ambayo inakupata katika dunia ni fitna, ni mtihani. Kisha fitna ya Masih Dajjal, bala na mtihani ambaye atakuja naye al-Masih Dajjal, yule mkafiri ambaye atafitini watu, atadai ya kwamba yeye ni Mungu na atapoteza watu. Hii ndio fitna kubwa sana. Mtume alisema hakuna fitna kubwa kushinda ya Masih Dajjal. Hizo ni aina tofauti tofauti za fitna. Kisha kuna fitna ya watoto na mali. Innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto wako na mali inaweza kuwa ni fitna, inaweza kuwa ni mtihani ya kupoteza kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inakushughulisha na dhikri ya Mwenyezi Mungu, inakupoteza. Ukishughulika na mali na biashara, unaweza kuacha ibada ya Mwenyezi Mungu, na unaweza kula haramu, unaweza kuchuma mali kwa njia haramu. Hiyo yote ni dhambi kubwa sana, ni fitna. Watoto pia wanaweza kuwa ni fitna. Kisha kuna fitna ambaye ni vita baina Waislamu wenyewe. Hizo zote ni aina zi tofauti tofauti za fitna. Mwenyezi Mungu atuepushe na fitna yote. Wallahi wabillahi tawfiq, sallallahu alaihi wasallam, nabina Muhammad.